Speaker Raila Amolo Odinga. Correct. Lazima ni seek permission ya Raila nione vile tutafanya kazi na yeye. Na yeye. That's why unaona sahi, Gachagua sahi anabweka bweka. Akienda kila mahali, analialia, anapiga kelele kwa sababu amejua. Wewe tena. Wewe. Uko na njaa? Haya, sawa wananchi. Nyamazeni, nyamazeni. Sawa, oda. Mimi naitwa Dave, mimi ni mwana siasa na pia mimi ni msanii. Kweli? Nikianza. So nataka nianze na siasa kidogo. Alafu nitaguza usanii kidogo pia. Okay, sawa, iko hivi. Tumeona Ruto, mimi nilisema Ruto. Oya nyamazeni bwana. Ongea. Tuliona Ruto jana alitafuta Raila Molo Odinga ambaye tulikuwa tumejua ilikuwa inaenda ku happen. Si kitu ambaye imestua watu wazimio. Kwa Azimio tulikuwa tumejua serikali itatafuta Raila kwa sababu Raila himself is our government. One of the government. Rona. So Ruto ameona enyewe Raila kama ni serikali kivyake na yeye ndio Raila ndio ako na wananchi. Na Ruto in kwa sense kwa akili yake alijua hiyo kiti hakupata. Sasa amejua hii kitu aliwekwa tu hapo na wazungu akaona yenyewe mimi siwezi fanya kazi hapa. Yeye anatetea kabila yake. Na akitaka kutetea kabila yake pia si mbaya, kabila yako lazima utetee. Na umejua kuna njia vile unaweza tetea kabila yako. Na sisi unatetea kabila yako ati unataka kuongea uchafu ama kutusi watu juu ya kabila moja ni kama serikali ni yako wewe peke yako. Tumejua Gachagua yeye mwenyewe ni one time MP ya Mathira. Na yeye Gachagua kupiga siasa yake, anapiga siasa yake akijua anapiga siasa yeye anafikiria kwamba yeye bado ni MP ya Mathira. Na kitu kama hiyo ndio unaona sasa Gachagua sasa amelialia, akienda kwa kanisa anatusi Raila, akienda kila mahali anatusi Raila. Hata hajui kazi yake ni nini. That's why Ruto ni mtu ambaye amesoma. Ile kitu Ruto alifanya makosa ni Ruto aliibia Raila kura. Lakini kwa akili yake Ruto amejua vizuri hii kiti. Mimi ni mtu amesoma, lazima nitumie akili yangu. Na hii akili yangu itanisaidia tu nikitafuta Raila Molo Odinga ili tukue kwa meza tuongee vizuri. Na mimi nataka kuambia Raila Molo Odinga, mimi kitu ambayo unaweza ambia Ruto ukiketi naye kwa meza pamoja na wazungu wake ni kuwa lazima Sava ipewe kipao cha mbele. Sava lazima ifungwe. Bila Sava hakuna mali hiyo mazungumzo itafika. Namba mbili, lazima kwa hivyo after huyu Cherera 4 lazima warudishwe kwa ofisi. Mnanisikiza vizuri? Cherera 4 lazima warudishwe kwa ofisi. Hapo pia tutaona hiyo sensa kuongea, tutaona the reason why hiyo lazima IBC iundwe. Na IBC haitaundwa bila Cherera 4. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, maisha lazima irudi nyuma. Maisha lazima irudi nyuma. Haya, time. So, tunawaambia Ruto, lazima upige Raila magoti. Na muite baba. Mbie baba, Raila Amolo Odinga. Yes. Nimejua nilikuiba kura, ndio maana nimekataa kufungua Sava. Na hata kama ni lazima tufungue Sava, lazima hata nikuwe deputy yako. Nimalize na hii mambo ya Gachagua kwa sababu Gachagua amenifuwe deputy ya mwingine. Ruta kwe deputy ya Raila. Wakisha fungua Sava. Kwa sababu huyu Gachagua amenishika makende, ana piga sasa 2027 na kabila yake. Na watu ambao wamezunguka Ruto ni matakataka ambao wanaitwa Mickey Mani ya Kenya. Jana TV.